Mamu kwa sababu sitemule chika kumi ya wakamuza kuchisawu. Ngoe ya mkorelechi. Nisi mazikamba. Ani. Basa mba somba kusambila kapira. Tulonanchi musambi timu ya jini mulu. Hana roda doge na kumusambi ngo kutuwa agula. Ngoe sabi chumule chika tayo. Uwe chochoyezo temo defendi wa kunashwa kutimu. Ina na ulime fiyoni. I'm not going to be able to do it. Sana friend yewe ni labo tukinaita ngali kwa nje na yuko nafu. Amaza kugaraba. Eh? Baga kulia mukole zuku wewe kula chini. Gaita. Jezo ngaza patu na linzi limu na shauro mufuga. I don't know.